Hey. Yeah, yeah. Yo, yo, yo. Noma sana. Fimbo TZ. Aha, Fimbo. Oh. Oh. Woo. Twende. Yani wewe. Yani wewe. Oh. Yani wewe. Woo. Yani wewe. Yani wewe. Yani wewe. Oh. Yani wewe. Mpenzi anakosa Tanzania. Unakuja usiku ketu umepata nini? Unyama, unyama, unyama. Kizushi unasema unafanya nini? Hey, bwana, ni Fimbo TZ. Bwana, bonge la ngoma kama unavyoweza kulisikia. Bwana, leo ni kama vile tunafanya surprise kwa Fimbo TZ. Kwa mara nyingine tena jamaa huyu anadondosha bonge la ngoma. Unatakiwa uwe mkao wa kula tu kulipokea. Linaitwa yani wewe. Tindindi, yani wewe. Bwana Fimbo, mwanangu nimekufumania hapa mitaa hii baada ya kusikia ngoma katika pitapita zangu za studio nini. Nikamwambia bwana hii ngoma ya nani? Wakaniambia ngoma ya Fimbo. Japo Jogoo yaniambia na mimi kielele changu nikasema lazima nikusakanye, nikutafute popote ulipo. Mwanangu, bonge la dude. Vipi umefikiria nini mwanangu? Yani wewe. Nice kama interview ya juzi tuliongelelea juzi. Ndio. Ninakwambia nyimbo kali naikubali yani wewe, afu wewe inakubalika kwa kila mtu. Na kila wewe unapopita kanda hata watoto kipita yani wewe, yani mtoto mdogo yeye mwenyewe anakalili hiyo nyimbo unyama. Nakubali baba. Unyama kweli bro. Katengeneza ngoma hii producer nani? Producer Eddie Music. Eddie Music. Bwana big up sana, shout sana kwa producer Edgar Music. Bwana umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Bonge la dude, bonge la ngoma. Yani kuanzia mdundo, vinanda, zile snare, nini au sio? Zinavyogonga, alafu voko, msanii mwenyewe alivopita, Fimbo TZ imetisha sana. TZ. Bwana unatisha yenyewe. Kama ulivyoniambia kwamba ngoma litakuwa ni hatari na kweli inaanza ku appreciate na nimeappreciate saluti na hii ni Fimbo kweli Fimbo. Niambie ngoma hili unalidondosha lini rasmi? Mungu majaliwa nilikuwa na mpango tarehe 20 iwe hewani kwa mpango Mwenyezi Mungu. Lakini tofauti na hapo kuna project nyingine nafanya. Nataka nitengeneze kitu kizuri. Kama nilivyokuahidi nilikaa kimya kutengeneza vitu vizuri zaidi. Kila mashabiki akiwa alikuwa anasikiliza mashabiki anapiga saluti kwamba jamaa kwa kweli umekaa kimya umetengeneza kitu kicho bora. Unajua uliponiambia kwamba nina ngoma na yaminia yani wewe. Mimi nilichukulia kama joking fulani au mda kawaida simple. Sasa katika kutembea namna gani vipi nasikia yani wewe kesa ngoma ya nani? Lakini mwanzo nasikia Fimbo. Baba unatisha sana. Kwa hiyo sasa ngoma hili tutegemee chupa yake lini, kichupa cha ukweli? Kama nilivyosema Mungu akisaidia tarehe 20 itakuwa iko hewani na kichupa itakuwa kiko tayari. 20 mwezi huu. Yaani hakuna atupoi. Hata tunakuja tuko moto, tuko fire. Hatari sana. Yaani nakwambia hivi hakuna kulala. Kichupa kitakuwa ni cha hatari. Yani na kwaidi kwamba siwezi kuja ngakwa yani kakuangusha. Yani kichupa ni cha ukweli chenyewe kweli. Ni kichupa kweli. Bwana. Kutakuwa na watoto wale. Ndembe. Yani wewe. Yani wewe. Bwana, huyu ni Fimbo TZ. Bwana anafanya ngoma kali. Na hii ni ngoma ambayo nimeisikiliza ikanipasua ngoma za masikio nikasema hamna. Hii mwanangu hawezi kapita hivi lazima iende. Na mimi nikasonga nikaja paka mitaa hii nikakutana na Fimbo na hapa ananiambia hii ngoma. Unajua aliweza kuniambia kwamba nina ngoma ambayo naielewa inaitwa yani wewe. Mimi nikachukulia poa ile, nikachukulia simple, lakini masikio huwa yadanganyi na brain haidanganyi mwanangu. Bonge la ngoma, bonge la dude. Ili dude mimi sikufichi ndugu yangu mtazamaji, linakwenda kupasua jiji na pasua TZ. Ngoma hii bwana hebu play. Watu wanaanza kusema kwamba kama unafungua channel yako ya BVP online unaweza kujua labda namna gani vipi na jiji. Sikia kwanza mdundo. Wewe. Yaga. Fimbo. Yani wewe. Wapi. Ime baba. Kata. Bwana anakuambia mapenzi ya kufosi unataka nini? Umekuja ghetto. Bwana kuna mistari humo. Noma sana Fimbo. Ulifikiria nini kutengeneza dude kama hili? Hainaweza kuambia hivi, siku hizi mapenzi yapo. Mapenzi sasa bila ukoto utoboi. Alafu kuna mapenzi staili za kuimba sasa hivi. Sasa kulia nilikwambia kulia sasa hivi haimpo mwana anasikiza imba kulia. Unapo unajua unaweza kuwa umeumia afu unafurahi, unalia huko unacheka. Ushaona wewe mtu analia huko anacheka kabisa. Ndio mapenzi sasa hivi yalivyo. Kwa hiyo mimi ninapoimba nyimbo mapenzi, mzuka na vibe la hili dude ulilipata ukiwa studio baada ya kusikia beat au idea yako kutoka maskani? Idea kabisa kutoka maskani, feeling. Alafu kafika kama ukamwambia producer kwamba nataka nigongee beat ya design hii na hii na hii. Yaani mimi ni jinsi nilivyojizoeza kuimba na ninapojua muziki natengeneza. Yaani napofika studio namwambia bana producer naomba gonge kinanda. Akigonga kinanda mimi ndo najua melody yake inaenda vipi. Naandika daftari, naandika mstari, kama niona haikai melody tunafuta. Kwa hiyo tunakuta hapa tunaumiza kichwa kikubwa mbona yeye kai. Ila inafika sehemu kile kinanda kuna kinanda kinakuwa na kingia mle feeling. Unakuwa unawaza kwamba hii kinaweza ikakaa. Tuwakumbushe mashabiki wako na mashabiki wetu wote kwa ujumla, si ndivyo? Kwamba goma hili itapatikana sehemu gani kwenye mitandao ya kijamii? Kwenye mitandao ya kijamii itapatikana YouTube, Instagram, Facebook, yani kote kwenye mitandao ya kijamii, yani kote nachafua mzee, yani kote ni fire. Bana bwana, kama unavyoweza kumsikiza Fimbo ametoa bonge la dude ambalo linakuja kusumbua Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Linaitwa yani wewe. Ila kumbuka interview hii babu kubwa mmeipata kupitia BVP channel yako online ambayo kila siku inakuletea mambo kem. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Falasi Mweupe ambaye nimekuletea hii burudani yote ambayo unaweza kuipata hapa na hili dude. Mimi ndo nimekuwa wa kwanza studio kulisikia. Yaani ukiacha producer Ed, mimi nikawa wa pili. Huyu jamaa nadhani yeye sawa anaweza kuwa ni wa kwanza kwa sababu alikuwa na idea, lakini bwana hili dude noma sana. Bwana kumbuka kusubscribe channel yako pendwa ya BVP ili uwe wa kwanza. Na hili dude sisi tutakuwa nalo kwenye kichupa kule, tutakuwa tuna bang. Hebu achia dude wakati tunamalizia, sisi tunaondoka. Mzuka sana. Imeenda. Fanya nini? Ina maana kioni kile ninachofanya mimi. Yaga. Asante.